Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan Wadao. O, sasa we usemi Wagwan we obunje. Wagwan. Okay. Did you find your perfect match? Does it have a young war? He's not a season in my life. So, Najibu Nani? Jimungi award? I went Jibu Motajibu Bana, fucking Bura. I need your Bura. Miss Wakitambu, then you go Kitambu, some good Rudy Ukobasi. Bura is on za kitambo. Sasa ni wa kitambo. Eh, ndio. Ako sawa conscript. Niko sawa ni conscript. Jua anapiga za kitambo. Lakini Bura kwa kusema tu kweli una dance giza kuwateka. Azisemi bora dance na lips za. Huyu jamaa yake ni huyu sana huyu jamaa. Lakini pia tuko tu tunavyonyo huko na ndevu za kuwateka ama sijui kitu tunawatekanga nayo. Ni hivyo unavyo tu unatonga shati. Ukuna futabia za kutuwa shati tu, unaona, as in, uwezi katu, uwezi shutu vida normal. Nikati, nivetusa hizi tuko hapa. Buri, zi unasikia tu kwa shati. You shooting itu vida normal. Nchitingi tu vida normal. Mwona, tuko tu mwacho na. Upuzi, eh. Hey, hata kutuwa tu shati tu. Tisa kidogo. Mwona, sisi wa kutuwa shati? Ah, nive, unatuanga tu peki hapa. Nikai dede. Eh, natuanga shati hivo sana. Natuanga hivo shati sana, lakini. Hapo mleka. Adi, unotis, ndo? Yes, numana uliza. Okay, then inamanisha ni kitu unafanya ngukiwa unconscious. Inamanisha ni kitu ulizaliwa tu na as in place of change. Kuna insecurities. Insecurities? Kuna insecurities. Mbuni gani? Malame. Insecurities. So pia shule huku wenda. Unipeleke basi. Unipeleke ni. Umejaa. Unajua mkona shida ya kitambo, tuna shule. Ata, lakini saa tu. Lakini kubie, tumengangana kukupigia simu, kam bro, nini mba? Ushiki. Obura ujai kubali kukuja. Tumaza kukuita kuja podcast, Obura kwanza sijui lini. Nilikuwa nakuja, wala chana mbukuili, nilikuwa nakuja. Shida ni my friends. Nona. Nakujanga hivi. Magi. Magi, unakujanga hivi, alafu unasikia. Kuna form tu ime. Uneza lala tu, unezi umwe tu keo ni movie, unaona. As in si, shida si kukuja, shida ni njini mabuizo wangu. Sa mkiniita, sikuangi sawa, junona my friend. Unaona, siyezi kuja na kierere, lazima ni kuja gani me? Nime relax, juu. Ibu sa umekuja kome relax sasa. Sani ku relax. Hey, nye, nakucheki. Na mbona huko nakujua. Na mbona mungelishani? Ni mimi tu usituongee. Ongeana eh. Na mungeana eh. Mbona anza kujisikia msupa tena. Tungekuwa madem ingekuwa trick. Eh? Ungekuwa ule mdem fulani wa Kierere. Ingekuwa tigre pili sinema. Dante wa Kierere. Kwa Kierere Dante. Dante ingekuwa ule madem wanaga machali. Unu ule best friend. Anaongea tu. Wewe ndo dem wanaga machali. Lakini mtu unakakuwa mother hen. Unakuwa mother hen. Mother hen mbaya. Unakaa mother hen mbaya. Nimesha rukia. Lakini Trevor ungekuwa malaya. Wewe sasa ungekuwa na magonjwa zote za. Of course. Akikwale mademanono wanja wanyimani. Apana. Na nyimani na mini mnono. Anyewe. Nyimana nini. Unakawewe uneza pwacha kule ufinywe. Bro. Hata tu salamu. Kwa klabu ni wetu. Hi beautiful. Nikwe. Unakula taku. When. Wewe umetenda wema. Mapema. Tenda wema peo unono. Mbona unanyimana hiyo kitu na itaisha. Ai. Hiyo kitu unajoka kwa ukinyimana ndi uu unuka. Ah Trevor. Minu wakulambezo vitu najua. Ei, wewe ni kilambi. Unakula masenyo ni mkono. Ai. Uja wame itasenya si hiyo. Nilisikia ati senya ni inanuka. Eh, senya ni inanuka. Inakatu kuitwa spot. Tuna ni bamba ni. Danta mezikia tu senya na chika tu. Eni senya inafanyo kwa hati.
I'm going to go to the house. Wewe tu show tu acheka nini? Mbona ni point. Ah, so kwa nini umecheka mboro? I'm squawking hivyo. Dabafulani leo ananipigia simu kuniambia TV lako size za ushago kwetu. Sasa sijui mimi nafaa kufanya nini? Ah, si ujue niko ushago kwenu. Kuna watu wengine azina urafiki yetu ibaki tu ile level yenyewe iko, si feel ni kama tuko connected sana. Sisi mafriend, kuna vitu zenyewe tusifanye, hata unajua sisi marafiki, mbele ya watu usionyeshe watu sisi ni marafiki. Je, sasa utanipigia uniambie ati ah ni kwa hii mtaa yako sasa. Sasa mimi nafaa kufanya nini? Okay, uko ushago kwetu nifanye. Ni kujua tu mbona unakasirika man. Niko tu ushago kwenu. Niaje dan. Yeye inanisaidiaje? Niaje dan. Poa sana. Niko hapa hivi karibu bangi. Sasa nifanye nini? Shida ni uko ushago kwenu, hata kujua juu wenyewe uko Nairobi bwana. Tukukujua. Sasa ni umsi yako tu saa. Sasa mimi nifanye nini? Nataka ujue niko ushago kwenu. Kama kuna base niambie. Ni mavitu tu. Kuna vitu zingine. Kuna vitu zingine. Kwa tu mtu mzima, kwa tu na akili. Sasa una feel ni mbaya kukwambia hivyo. Una feel ni vibaya kukwambia hivyo tuniko mtaka wenyu. Sisi marafiki ya Dio Leva. Juu yote mnanipigia ati mimi nimeshika simu haraka na ni emergency, alafu unaniambia ah, niko hapa Mirema, Trevor uko wapi? Kwani mimi niko Mirema na kungoja ukuje? Ah, usikwage hivyo. Nyinyi naona asat atujumi ni donda na atinakubebaga tukifanya mtani sikwambia tumepotea. Umepotea siku hizo upande gari bana. Umepotea. Mwanze donda ukatalia upotea. Unataka niwe gari nini mbana? Umepotea bana. Rada kuja nikupe lift hivi. Unataka niwe gari bro? Mimi nakujua. Najaribu kukwambia, nikwambia nikusha kukunywa sijama tiati. Atujiona mpaka hapo. Sasa vile nilimwambia sasa aliniuliza kwetu ni wapi exactly, nikamwambia akasema penye yako niko na si mbali na kwetu. Vile nilimwambia hivyo sasa ashaanza kulia. Umesema hapa nikitisha mzigo naweza kuletea. Ati akasema akifika around ati atapiga simu. So you're not being a good friend. Sasa ati mimi niambie watu wote kwetu ati kuna boy fulani ananijua karibu na kwetu. Heri yako. Mimi napata na msi fulani aniambia ati sijui mama yangu na yeye ndio walilelewa kwa dogo. Ataka nilisoma na babako. Kwanza ulisoma na babangu, si hata mimi. Ulisoma na babangu, unafaa kuwa alafa kusema hivyo namwambia sawa. Unasema sawa kwa mistake. Yusa si ni hivyo basi. Nilisoma na babangu, sio ulisoma na babangu, sami ni du. Ndio basi jelewa sio ati. Unajua nimekupanguza makamasi. Wewe nilipanguza mimi sikwambia unipanguze. Mimi nilikuwa tu mtoto. Ulikuwa mkubwa, ulikuwa unajikunia. Nilikuwa najikunia. Na wewe sasa mtoto. Alafu unalinganisha na kitu unafanya saa hii. Kama kitamba nilipanguza makamasi siku hizo unakimbia na wasichana hapa. Ukimwi itakuwa. Mambo yangu ya makamasi na wasichana usiunganishe. Sasa makamasi na ukimwi kwanza zinapatana. Kwanza hata mtu akiona ukimwi akwa mimi na makamasi. Enye, mtu anakuangaje Trevor? Hizi ni symptoms nimelearn kwako. Mimi na kuobserve tu. Zinavle ni healthy. Na leo zimekuwa healthy la. Trevor. Nilipanda cab. After nilikuwa hapo na nyeka nikasikia ngoma mimi napenda nikamwambia dere. Bongeza volume hapo hivyo. Kaniambia hapana, mimi sisikiangi mziki kiwa juu. Kamwambia si nitalipa. Akaniambia mimi gari yangu volume inafikaga 12. Kama past 12 eri ushuke. Eri ushuke lakini volume yangu 12. Unataka kuleta shida zako za masikio kwa biz. 12. Mbona madere yote ogea hiyo 12? Mbona tumse ni dere? Da kuweka po gara. Nini? Kitu nanibambanga ni wa madere unapatanga nao. Unajifanya wa janja. Azini kama umbe waka wa nitakaza kujonisha venye wanavuta fegi ndio mvibe. Mkuna mkiri ya lichukua serious. Niliasha mandazi. Unaona? Unasema ndazi kwa kabu? Sasa si ali ni short. Bro, nilikuwa na stress. Feel free. Nilikuwa na stress. Sikia uja mame liyati alikuwa na stress. Nilikuwa na stress. Sani kama ambia cheki bro, neza tu, asha tu manda, mandazi yangu, turusafi, akasema tupigi. Nafuta hivi, nuna mseme nipeleka, nuna pale kwa Supreme Court, tunapita ndani ya tau, nuna ambia, sutupitie Mombasa Road, ni raisi.
Anaambia bro sijali tuna blaze. Kumbe zake zimeshika videdi. Sasa anakupigisha lap. Anakupigisha lap hapo hivyo. Hazina mwambia bro na juku hivi na tunashikwa vibaya. Sasa niko na stress. Anaongeza stress. Unaona hazini nilikuwa mwambia cheki bro. Nipeleke huu. Hapo nolo kujifanya wajanja. Unaona hazini. Anajifanya mjanja sana hapo na mwambia bro. Sutulesa acha kuniongelesha. Hadi mimsasha iniomba hadi short. Mengi hapo niko na boti yangu hapo hivyo lakini jamaa anajifanya saa anajua vibe but ah naona pia unapenda anga hiyo nini hiyo kidogo kidogo anafuta tafuta tu vitu nashangaa huyu jamaa kwani anataka kuashia gari wapi leo ah katoa hii glass tumbler glass ya nyumba tu kama hii glass tu lakini sasa kama story nyenye ndanta anatuambia ya sauti ya yeah. Sauti mimi kama mtu wa club bana mimi kaza kwa msio club bana huwezi kuja kwa club yangu afu niambie sasa tunaenda eka monti na lima umelipia transport check hapo ndo client eh ndo client check transport inakuja na nini for eat time for comfort for eat comfort comfort ni nini hiyo kiti imekufinya relax comfort si kiti tu bro comfort ni about ke una feel tu kwa matako ni about ke una feel experience the experience yeah ulizo was your experience comfortable yes Shidako ni utembeangi so hey. Hakuna mambo ya kutembea. Cab sio unatembea hapa cab. Si unauliza maswali za kitoto. Cab ni maswali. Unajua cab ni public means of transport. Ukiingia hapa ndani kama si private. Nyamaza. Lakini pia wewe nikuulize 250. Kama mimi mwenye cab 250 utakazia tu watu kuweka ngoma ya 215. 250. Kwanza wase atimse huu driver huu data anatoka Guma anaenda pale Mirema ati inashika sijui nini 0.5. Wewe ngombe wewe. Kufika hapa hivi Mirema unataka kuwekiwa ngoma? Cheki, unaona hii gari? Acha upuzi. Cheki, hii gari nimekomboa kutoka hapa. Umekomboa kusema nini? Ngoja. Gari gani? Sikia. Gari gani? Hii cab yako. Hadi na book naambiwa 3 minutes driver wangu atakuwa hapa. In short unalipa wewe driver wangu. Kazi ya shofa ni nini? Ati shofa. Si ndio kwa kafu ni shofa. Si shofa. Si ndio naambiwa my driver will be in 5 minutes. Kuna shofa na kuna dereva bana. Huyu ni dereva bana. Kaa chini wewe. Kaa chini ufikishe popo unaenda bana. Kuna mimi nilipia gari mpaka nifike. Ukija kama mtu unasema kwa kiwango gani? Situlie. Max, sasa ndio public means. Hiyo ni public means. Cab ni? Nyamaza. Si unyamaza ufunze. Cab si PSV. Ukumbuke yule mama alisema. Ukumbuke yule mama alishautumbe leo watu manzi ati matatu ni for the poor. O mama ni wazimu. O mama ni cheese. Hiyo forward. Na nakwambia yango watu wa mafoto. Mbona mmejamka watu poor? Wewe umbua. Umbua watu wapia didi. Hii na kwanga asira umaskini. Umbua. Umbua. Hakuna kunaniambia. Ai. Ai. Bwana mimi niambia. Uheshimu watu. Ai. Nasini ukwele uheshimu watu bro. Wewe ni maskini tu. Ai. Mimi sio nijua na msi wakaba. Po msi wakaba kuhon. Mimi ukingia kwa gari yangu. Junajua hii gari. Hii gari ni a public means of transport. Nanipata. So hapa hivi kitu enye flat alipata. Awe, na kitu enye lipata kwa hii cab. Ni kitu same. Sasa sahi nani anatumia? Mimi sindio. Labda wewe mwenye alipata huyo yeye alikuwa yahitaji hizo services. Unajua kila passenger ama kila client anakuja services zake. Jua di distances na orders yuko pia different, sindio? Sasa mimi kwa service yangu mimi nataka kusikia muziki. Sikatai unataka. Niongezee sauti ya radio nataka kusikia nini? Muziki. Uwezi nileta shida zako za masikio. Ati kama story yangu sauti ya juu. Kama story ya Dan. Dan anasema huyu msali alimwambia sauti apepita 12, sindio? Tear off. Tear off. Sauti ipitangi 12, sidio? Uwe jua sauti ipitangi 12 kwa hii gari. But sauti ipitangi 12 kama ni wewe. Hapa ni mino clan, si wewe. So umse mwingine si human, as in juwe ni clan. Sasa tumeleza story ya humanity kwa kazi. Unasema na angolia, we mziku nita kusikia, iyo level nita kusikia, sidio? Umse mwingine kitu nita kusikia, haijalishi. Unajua uwe jamaa jaribu kuleta shida zake kwa kazi. Hizo ni kuleta shida zako kwa kazi. Nana kudrema, unadrema na robot ama na binadamu. Tulia, mimi nimetoka klabu. Mimi nisha sikia puwa. Usipunguze volume. Nana metoka klabu kata mina wewe. Sini wewe? Mimi. Wewe metoka klabu, si mimi. The client is always right, bwana. The client is right, bwana. Yoni upuzi wakini ufanya hii. Ongeza volume. Customer is always right, man. Ongeza volume. Hakuna kita hiyo. Ora, dere. Ongeza volume. Bwana mimi nieke sauti. Bwana ndio utapika huko. Ongeza volume. Kwanza wewe jamaa ungetafika kwa gari. Unajua umse. Ongeza. Umse anasema kwa barabara end trip na ushuke. Ni kweli ama ni uongo? Anaweza. Ongeza volume. Anasema kwa barabara end trip, si ndio? Ni sawa eh, ni sawa. Si kitu ni possible. 12 weka 20. Inamaanisha kama kuna hiyo ability yako cancel hiyo trip kabla hajafika. Ni hapa hivi sasa tuende kuna hapa and.
Hapa tuko 50-50. Lazima tuke kitu nye kila mtu kwa comfortable na. Uwezi kuja kuniambia ati hapo hivi lazima nikuke sauti big ati jue ni client. Wewe ni client ni kusema nini? Ukiniambia ni shuka. Sifuwebe peke yako siku mzima. Ukiniambia ni shuka, mina shuka. Hata mina shuka. But ile ndo yangu peke yako siku mzima. Bro, hii pesa kwa nini nimepewa? Baby mtu mwingine. Eh, but inamaanisha after I want value for my money. I want value for my money. Sikia tu swali yangu. Saa hii kazi yako ni nani saa hii? Kukupeleka wewe mtaa. Hii trip inasema ni 15 minutes. So for these 15 minutes kazi yako ni nani? Kukupeleka home. Kazi yako ni nani? Saa hii nimesema saa persona. Kazi yako ni nani? Si mimi dereva nakupeleka mtaa. Eh. Sawa. Mika dereva kazi yangu kufanya nini? Kupeleka mtaa. Sasa zile ulikataa ukasema? Tani kwe DJ. Sasa zile ulikataa ukasema wewe si kazi yangu, si ndio? Ukasema wewe dereva, wewe car passenger wewe si kazi yangu, si ndio? Uko na kazi mingi, si yeye peke yake unabeba. Ndabeba mtu mwingine after wewe. Like after mimi. Sasa before huyo mtu mwingine, sasa nani kazi si mimi? Wewe, so Mika inataka ndo mnafanya. Car taki cancel ride. Bana cancel ride acha ni new mwingine. Ningetaka mwingine mgani? Ningetaka kutoteta. Sijaeka faraza. Faraza. Naomba faraza. Ipige bina hapo. Sasa nataka nimwekee ngoma za TikTok hapo hivyo. Hiyo TikTok yako pelekeni huko bana. Umetoka kwa ubo mwingi kwa TikTok. Sasa flat ni kama wale influencer flani ile cheki China walisema wanda kuban kupost kufloss wealth yako kwa mtandao. Okay. Kama wewe ni influencer au ni public figure una floss kwa mtandao wanakufunga hapo wana ban account yako. Alisema hiyo ni mbaya sana. Ah, umeboeka. Lati mnaharibu vijana. DJ Flows. Ai. Mko am simple bro. Hakuna. Unafananisha jacket na kofia na viatu. Hiyo ni simple gani? Unachonichunguza basi. Ngaku. Atumesema nini tetebu kama gani? Oh, unataka ni kama gani? Unasikia poa, umesikia poa? Flat unajua house help wangu, house manager wangu ni fano wako. Umesema vitu mingi. House help manager. House manager wangu unajua ni fano wako. Ndio, unajua. Ana wewe, hey, msee, wangu ni house manager. Ah, basi. Msee, usiharibu. Lakini ako on flati. Eh! Wewe, huyu msee unajua nakatia house help wangu. Wewe tu. Sawa. Nje kwa wangu ungekubali. Eh, sisi staff bro. Sisi staff. Ni una protect. As the boss, I care. What the fuck? I care about the feelings of my employee. Okay, now as a Christian. Huyu atamvunja roho. Unajua ninge kwa najua. Viombo zako zitakaa chafu kwa hiyo sinku jamaa kishika hiyo roho. Si ndio? Mimi nakwambia. Tureta kwa nachunwa bure juu umevunja hiyo roho. Wanasema nini? Huyu madafaka pia anamtaka anasema nini? Unataka nini? Bro, unaamini ni mbona mprotective? Ngoja, wewe babake. Na wajua. Sasa wewe na wajua. Wewe ila kuhusia lili. Ina nusu juu na kujua. Wewe shida yako. Ili wasikujui sawa. Hata ngoja shida yako ni kumlipa ama shida yako ni kujua. Shida yangu ninajua. Gani wewe sawa? Ndakupea chance na ndabonga. Na mimi? Ah. You chose flat over me. Your demon gone. Hey bro. Are you ready? Bro unanipea. Oh, sarasa thing. Okay, okay, sawa. Fanya kwa sawa. Sika nyinyi. Fanya na muamini. Umsa alikuwa anataka nikupeleka na date bana. Nika shida ni unasema sana. Azin, sema tubaki topo kwa sawa, kwa sawa. Usiseme vitu za mtaa. Flatia kwa sawa. No, flatia kwa sawa. Wewe ni unasonga. Lezo sikubali flatia natumianga vape. Eh, lakini watu wa vape ni ya vijana wezi. Si conman. Hawa anataka anakudanganya kidogo alafu anaweka kwa mdomo. Tawajua. Wewe mwenyewe hiki sina maana udanganya nangi. Shida yako uko na ukweli mingi bro. Sasa ni mtu mkubwa. Hiki kitu namu na kwanga tu na kututishia. Si eti ati mna enjoy nyingi. Hii ni kitu tu ya kuonyesha watu by the way nimeacha kuteseka na niko na pesa. Lakini amekuja hapa kitu ya kwanza anatafuta ati ni charge. Eh. Unasikia ati nisaidie type C. Mimi nadhani ati simu yake nazima. Uko na iPhone type C ni ya nini? Malanda kutaji kitu anguta. Ati nataka kuchaji mtungi. Takuchapa wewe na hiki pipe kebe yako hii unanyonya kalamu. Uko na nyonya stima. Sasa kula boy flat. Lakini tena ulize. Wewe mwenye uvuti na kuashia nini? Wewe ukitumia vitu zako, mimi nakusumbuanga. Pemianze. Kwani anatumianga nini hiyo? Eh? Anatumianga nini? Bro unakunywa juice true ya blue. Azinuko tu shades za blue. Azinuko wewe una tu tumachie hivi. Ni vetu. Hizi zina machashi zako. Acha na flat. Flat
kunywa maji. Leteni flati maji. Kunywa. Peni flati maji. Let mtu achote maji kwa dispense. Tani maji, pewa maji. Nilikuwa naambia kuna jama fulani. Sasa kama vile naweza kuwa na deni ya Carlos. Labda Carlos alinipatia 5k. Ama sema alini loan 1000, ndio. Okay. Sasa akanipigia, "Eh, niaje buda unaweza pata ile do yangu nirudishie?" Nikamwambia, "Eh, manze saini komba." Yeah. Komba siezi wa. Flat akalia. Basi tao. Tafuta tata. Oh. Tao nikamwambia flat siezi wa itao labda so 5. No. Okay. Akasema ina noma yake so 5. No. Sasa mita imneka hiyo so 5. No. Nikasahau nikaongeza 0 nikatuma tao 5. No. Tao 5. Nakumbuka nilikuwa deni yake ya 1000 nikamwambia mimi sina kitu sasa labda so 5. Sasa nikaongeza 0 nyingine nikatuma tao 5. Sasa nampigia cheki. Ah, nimekuwekea makosa ya 5, makosa yamefanyika, unaweza nisukumia hiyo 4-5. Ah, cheki. Wewe ulikunda ka 500. Sorry, all hello. Trevor, hello. Unasikia? Unaweza nisukumia hiyo 4-5. Sasa niko na deni yako ya tao. Fanya hivi. Acha nitumia. Check it out Trevor, acha nitakutafutia. Wale unirudishie 4500 yangu. Ita kwanza, ita extra kwanza deni. Sulu kunataka so 5. Trevor, unaona hii ita extra hii deni. Sasa utaanza kunidai. Usikie hata mimi venye nasikia. Mimi nakudai. Kuja kola romba. Asin, but ulisema nikutafutie so 5. Trevor nasemaje? Najua liko na deni yako but lulu kunataka. Ona kanono. Nasemaje? Lulu kunataka deni yangu. Mse nasema nini? Atiyo lulu kunataka. Nikunataka ile pesa yangu nitumie nifanye vitu zangu. Na una nitumia tipanchi. After that, una tumatoto na ambia tini kurudishe ni baki na panchi. Kanono na niyonanga mjiku. Kanono mini mtoto nini. Ine ya volti liyati ya baki na panchi. Panchi! Ape na mbiku na tau tatu. Tena ni kurudishe. Asi nukuna deni yangu. Jodio pisa sini kwa ntaka tau nini. Unanipata. After that, ni baki na panchi. Eti. Nando hiko ni kwa chasi ya tau tatu. Awe do yangu na chukua. Izi nzile maumbi unakujolea. Shidako li kubaki na panchi. Yu no shida. Uwezi nambia tu mbikula tautano alafu utumia imse hafu bakitu na punch. Basi ulikuunda kasotano. Hakuna, we ni mjinga. Nikuunda deni yangu. Nikuunda deni yangu. Nisa, ulikuunda deni yangu. Sikuunda kasotano, nikuunda deni yangu. Deni yangu ni how much, Trevor? Leo sikuwa na ayo, 4K. Deni yangu ni 4K, sindio? Ukasema una 4K, utantumia? Sotano. Sotano, sindio? So, in the beginning, nikuunda nini? Deni yangu. Ya 4,000. Ona, Trevor. Umentumia tao 5. Change mind, ukasema sotano itawele. Sasa ni kujenge tu tao yako, bantu malizane. Trevor. Ano kwa hii story. Sasa sayo umetuma pesa, wrong number, na ujama ni mteja. Ni assume hivyo? But sawe si mteja, si umeshika? Animeshika kuambia mi ni mteja. Mse. Hey, he's a man. Nikurudishie hiyo yote. Yadu kwanza kuna nabiba upuzi kwanza. Lile kitu fulani yenye mkola mse. Msana kuambia cheki mtu zansaidi hapo tao. Naambia ina noma. Ambe ama badala kunisaidia tao sio nilipia cab tukienda home. Sasa anda kulipia cab. Cab yako ya kwenda home labda inakuanga so 7. Alafu sasa before masa kwenda home unacheki Carlos akikupatia tao. Analia bro sasa si uko on. Tuhitaji ile do ya cab. Nikikunyima hiyo do ya cab nikwambia ushapata hii tao mimi ni mbaya. Unaona sasa hii sasa kukataa. Ah sasa hii sasa mnataka kukataa. Ilikuwa ni kulipie kaba, alafu ni mwanamke akikupatia tao. Sasa si wewe uhitaji tena. Wewe ni mbaya. Mimi nubaki na pesa yangu. Azini hapa hii ndio himi yako leo. Trevor, wewe upendi tu kulipa deni. Trevor, atakano wakipa deni yangu tu. Trevor, wewe ni wale watu wenyewe. Azini utaki kusaidia, but unajifanya unataka kusaidia. Unaniambia uko njani kubaiye food. Food yako inafika naona ni tamu, nataka kuonja unakataa. Hiyo yako ni jamaa. Hiyo nimekubaia. Hiyo ni tabia watu wanono. Unaona venye una jamu. Lakini food acha tuonje bana. Carlos nimekubaiya food, nataka kuonja unaninyima. Eh. Mimi na majeni bia food. And tunduko kwile umsajeni bia food. Lakini unaona hiyo ni tabia tu mbaya, lakini ni poa bado juu pia mimi ndakuonje kikuja kan tamu naweza penda kuonje juu ni food yetu wote. So una prefer ali ni food yetu wote sikia ujama simi nimekubaiya. Yeah. Nimekubaiya azini kuna right kisa kubia sharing is right. Hakuna. Hakuna. Carlos. Hata nikulize venye umeniomba pia mimi expect. Hey. Ukuwe the same. Hakuna. Carlos. Niomba nilitikia si ndio? Haona Carlos. Watu wao uko njami kwa njaa. Niko njaa sahi. Bro. Uko njaa. God. Sahi ni kwa njaa. God nini? God amekubalia chakula ama mimi? God no mean better wewe.
Ona skiza. Wewe uliniomba mimi nikakubali. Mbona mimi nakuomba nakataa? Check ungebai yako bana. Kwanza mimi sikuombi niko na right. Ningebai yangu ungeniomba bado na ningekupea, ningekubakishia. Azinipe ni pe yako. Okay, mimi singekubakishia but si kuomba yako. Nilikwambia unibaye food. Nikakubalia food, nimekufeed bro. Hebu sikia, nimekufeed. Wewe kwenda. Wewe ni watu wanataka entertainment after kusaidia mtu ni ati ni post. Unapeleka unga moja children's home una post hapa dina bana na watoto wa kuimbie. Atumsana ninge children some kwa watoto wanamuimbia kwanza. Na watoto unajua watoto before jamaa ende huko alifanya documentary ya kwa watoto hiyo wako njaa na wanasaidia. Sasa undakatena tuko njaa wa kuimbia. Na alafu niulize mbona okay najua ni orphanage au watu wako kwa orphanage but sasa niulize when times zote kwa orphanage kuna koga tu sad. Jumsa kwenye documentary mtoto wako tu hivi anaangalia wengine akicheza machozi na drop. Mimi nishaenda. Ni vitu sad msee. Nishaenda orphanage na kila time tukiona ngapo watu yuko tu happy wanacheza. Wanacheza football. Mbona hakuna hizo za happiness? Mbona unaweka tu part sad? Zote tu wamekatu hivi tu kwa kona fulani hivi kwa giza. Hazina kuna hata mmoja maana yako tu hapa na kwanza kuna channel fulani si channel kuna Instagram account fulani hivi. Sijini ya wapi huko Uganda hivi. Manzo anaekanga watoto wakiwa sad jo ati he hasn't even eaten for 2 days. Alafu anampatia na kamera. Sikuze mbeo jamaa food. Alafu wanampatia kandizi kadogo. Sasa huyo mtoto anakula na huruma. Comments hapo ziko kama 100,000. As in bro acheni hizo tabia. Azinyi mnafanya tu digital. Ama wanakuwa kwa script. Inaonekana kwa script. Unajua lazima views. Masambu unatumia watoto hivyo. Sasa hiyo ndio shida sisi. Wanakonga tu hivyo. Azinuambia mteo rumishi alafu naombe afu. Dunia iko fucked up. Sasa hiyo tunafanya vitu za upuzi ati nimtajulikane tu. Nimecheki nimeonyesha huyu jamaa TikTok fulani. Mama tu mkubwa bro anakaa kwa 38. Ati pia ameka TikTok. Anapiga piga kuma kofi. Anapiga piga kuma akisema. Dunia ilikuwa hata kucheka. Anapiga piga kuma akisema. Anapiga piga kuma toko tu hapa. Wenzako wananunua magari. Wenzako wananunua magari. Wengine wanalipa manyumba. Wenzako wanalipa mabills. Wewe umekaa hapa wananunua shamba. Hadi anachuna. Wewe umekaa tu hapa hadi anachuna. Wewe. Wenzako huko nje wanatembezwa kwa magari. Mama mkubwa bro. Si niliwaambia ni mama mwenye nikoshua kwa watoto kwa watatu. Trevor. Wakubwa wenye kwa high school. Nilicheki kijana fulani amebuy Crocs. Hizi za watoto. Hizi Crocs unaweza buy hata 70 bob. Ameenda naye kwa ghetto fulani huko manze amepelekea mtoto mwingine alafu amekangoma fulani sad azin hadi anatembea kwa macho anaruka mamtaro anaenda anainama sivyo nini hadi walikuwa na mashot zile za iburuka sasa hivi iburuka hii natumia ni kiedi ni slow hadi kuna patia slow mo akiru but ungeficha Crocs no kuna element of surprise ungeweka Crocs unajua ukishapea mtoto alafu hiyo smile ya okay twende basi. Usikii mpaka kasanya wazazi wa mtoto atiwa club. Wee, waka club. Alava kika slomo. Na ngoma. Bro, tunauza huku inje. But nuulize in the real sense. Sasa, ukeza saidi, msaya anakupe option ya akusaidia but akurekod. Unasaidi kama usaidiki. Mimi as the needer. As the saidiwa. As the needy one. Mi of course ndakubali kusaidika. Mi silaumi watu wanasaidiwa. Si blame watu wanasaidiwa ati kurekodiwa manini. Mi nalaumu watu wako willing kusaidia. Kau kwa willing kusaidia, saidia tu. Acha kwanza kurekodi mtu na nini. Production zima juu ya unga kilo mbili. Wale of course hawana kitu ya kudua. Una otherwise. Check, ukirekodi kwe kitu worth kurekodi, okay? Nisikie. Unga kilo mbili. Unga kilo mbili na kamera. Umesima kitu important. Sasa simu iko. Kamera unatumia red hapa hivi black magic kurekodi unga kilo mbili. Lera kalori tatu za ngano. Bro. Tutishe. Ugali 1 kg. Wana. Hey monti. Managu, mboga. Every help is help. Alafu najua unga mnaweza pika family mkule. Ule jamaa mleta Crocs ya mtoto mmoja. Wa mama pia wana club. Mtavaa Crocs ya mtoto. Ama mtapika Crocs ya mtoto. Nadia amesanya. Alafu ndo ujue haikuwa tu mama na watoto pekee. Kuna hadi kama aunti hivi, kuna majirani hadi. Azin ilikuwa watu kadhaa juu ya Crocs pekee yake. Alafu sasa akamwambia smile, unaona tu mtoto ameambiwa hadi anaangalia kamera ati. Lakini nakwambia poverty ni mbaya. Huko cha kwetu kuna mse fulani aliundanga tu bench. Unajua kwa kila stage kuna hizi benches za mbao. Sasa alileta kazi zile za osiza za mabati alafu iko na backrest. Unazijua? Hizo na zile zenye zimeshikana kaa 3-1. Akazi drill hapo kwa hiyo stage bro. Hao jamaa huwezi mwambia kitu hiyo mtaa. Hoja hadi MCA alikuja kufungua hizo bench. Bro viti tu za watu wa nduthi. MCA chief ilikuwa ceremony hiyo nje ilifungwa
unapita hapa na kuna nini pale? Kwani we twende. Unaona huko huko mimi naweza kubali huko ni Busia watu wanastuka. Unaona hapa kahawa. Hapa tu kahawa west hapa. Kuna base fulani ya wase wa nduthi. Bana ni maba, ni chuma tu. Unaona hizi poles za lighting? Ni nono. Mika tu chuma fulani slim tu ine tumekwa hivi na mabati juu. But ile ile poste iko pale, ile body iko pale ya jina ya mheshimiwa ni kubwa kushinda hizo. Unajioneka ngadi kwa kisima. Msaki wachimbia kaboho luko ocha. Wanaandika hapo founded by. Kwa kisima hapo inachapu hapo mapema. Signature. Ai? 19 on this day signed. Before simiti kauke, sign akauka ikiwa hapo. Mbona magavu anakuaga hivi lakini. Utaanza hata kusign kwa makaburi yao, ngoja utaona. Kama matanga mtu anatokea kwa walisema na ni matanga ya mtu man. Unashanga nani walisema man? Si ni matanga sio mziki huu jamaa yeye. Sasa anasema nini kwa matanga? Tusiseme. Ah, cheni hizo man. Azi nimenotisia ni maselebi Kenya ni politicians tu yani. Ana kuupdate hadi personal life. Trevor, ulikuwa unanipigia riba fulani eti Jamali wa mwanaume hakajua. Si ndo najipanguza sana kusho ni huko Indonesia. 26 year old man. Bro, minko 26. Mimi najua kuna mistakes zingine kwa hii life siwezi make sai. Sasa huyu jamaa alifanya harusi, akafanya wedding yake clean, watu wakakuja wedo, tukasele, pilau ikachapwa clean, si watu wakaenda home. Sasa after 12 days jamaa ka notice kumbe alioa mwanaume. Lakini hadi pia what? Kuna walikuwa na kaji. Jamaa leza wa mwanaume. Azizi siku zote walikuwa na kaja. Ndio mimi nashangaa. Shida yangu ni wenyewe ni mwanaume, umefinya tu makende hapo tunakulipia mahari. Azizi. Oh, shida huyu jamani wewe bride. Azizi. Azizi. Umekatuna makende, tuna discuss mahari yako hapo na wazee. Juu na before mtafanya harusi, wewe ndakuona wazazi. Ndio. Oh my god. Ita yote tuna discuss hapo. Na amekaza mbaya. Eh. Amefinya tu makende. Saka mwana ni mwode fulani. Hey, akapata tu ni buda fulani hivi. Hey, okay. Uboy ananipima nini. Na peleke nikipika chiki uboy. Mbona nchezea hui. Na hizo saidza huko. Ngumi. Hizo saidza huko kwao. Ni zile mtazenye maboy. Wakichenjengi kwa madame ni ngumu unotice. Zia za kina watu wa Thailand. Hizo masaidi. Mimi shida yangu si hata hiyo. Yesu unaweza kuli confuse jua ufanana. Unajua huko Kenya nayo kidandia chali wewe ni mjinga tu. Juu huko uchali ni chali. Dem ni dem. Shida yangu ni mbona una notice after 12 days? Mbona mdinyani after wedding? Before wedding. Mbona unakuwa same bitch? Cheki ujamaa unajifanya sasa father nani? Father Trevor. Aswa tu dinyana after. Father Andrew. Me no bro, no sex before marriage bro. Hey, kwenda. Unaona hiyo ndo makosa. Carlos, you can support me in this. Yeah, I'm not supporting. Please sex. Ai. You hata nikuulize. Cut out. Shika cut out mapema. Imagine as the sample as in like ni evidence. Faith, bro, you support. Hebu ngoja mimi nilikuwa welcome ni support. Won't support me. Mimi na support. Mbona mbona mmoja pia. Imagine nakuoa napata clitoris simama hivi kama mguu. Unavaa. Eh, acha tuone bwana. Eh, hakuna bwana. Ujafika kwa ngoa tu unaandika ya kufanyia hivi. Nini mbaya? Sana amekuja amelala tu kama kibuyu bwana. Ajikukaa zini na form 3. Ajikukaa na form 3 umweke kama nini example za mzee. Okay, tu assume ni msemenye alikuwa ameamua andakuwa celebrate till marriage, si ndio? Lakini ndio wedding jamani, si udinye hii usiku. Ama hiyo usiku ya wedding watu udu. At least you confused. Labda huyo jamaa alikuwa anajifanya fanya virgin hapo. Ange confused tu. Huyo mwingine mwenye sana alikuwa bride. Eh, sasa anaguzwa hapa. Anaguzwa wapi hapo? Penye unaguza. Anaguzwa wapi hapo? Mwanaume anamshika mwanae. Umekukijifanya wewe ni dem. Alafu usikivu lishapeleka ng'ombe kwao. Manzi! Atarudia. Mnarudia nini walishaenda? Cheki nikuulize. Pia wazazi wao huyo huyo kijana. Hawaambi. Rada. Rada yao. Wanadumza mtoto wao tu. Kuna wazazi wengine mkebe.
I don't know what I'm saying. Aonia kimbao. Unajua hadi. Unajua kuna vitu eh ama chegi bro. Siezi mboka niko na azime yezi. Lakini uko karibu na mwanaume kuna vinyo. Yaani ndio unusa bro. Eh hata ujiko. Azime ndio unusa, azime ndio jomo na mwanaume. Ni wala si flani transgender, wale wenye ali change. Mm. Ni alafu pia familia ni ile kitu ya eh hey, hata acha tuondokee jamani. Amepata hadi mtu anataka kumchukua acha tuondokee. Ni pia hiyo familia walifanya huo grumba. Eh hey, time tuna discuss ni kileta ngombe bwana simbiende. Uwezi niambia mimi for example na example, makazini wa msipa wako. Mmoja angemchanua. For example mimi ni mzazi alafu ati umeamua kuchukua kijana wangu kama mdem na mimi najua kijana wangu kwa hivyo sasa mimi najua tu wewe mlishaongea na kijana wangu unajua inamaanisha guzuko chini ukasikia kwa hivyo but I like it ndio baya kutaka wazazi waingilie hizi vitu sasa ona huyo kijana angekuwa na hanya angeelewa angekuwa anajua difference sio shot ange aya angejaribu angepiga malaya kwanza lakini mbona 12 days bro 12 days ni mingi bro sasa walikuwa nalala pamoja 12 days kimoja siku tano walikuwa nalala bed moja 12 days eh hey. Na msa kwa menotice. Oh jama pia ni mala. Nafatuwa we mwanaume kumbe. Mm. Kuna jama fulani huko Mirema. Asha ipananga rooftop na mdemi hivi akafika kapatani boy. Ali mchukua. Hayayayayay. Nilikuwa nelewa peni ya u jama. Unajua vile sasa ati umepata spot. Sasa kwa giza unaenda na mdemi hivi. Ukoon mbaya. Yani edushanza kuchekirada. Kuna masasi. Kuna in the rooftop. Kwa ni kuwa na house party nini? Ai. Si walikuwa ati wana wadrop. Wametoka hadi sherehe. Sasa wana drop sasa badala huyu aingie. Akasema buto jusa nyusi mnaenda. Na sasa wanaishi wengi. Asitonde hivi rooftop kwanza ni kukontrolie kabla uende. Baby. Tarara. Akapanda na baby. Thank you for the night, baby. Alafu unajua jamaa alikuwa ashuka stairs kama ship imefunga. Sasa inamaanisha alikuwa shafika ile level yenye saa ashaamua. Mm. Inamaanisha alikuwa ana kiss. Kwa gari. Shikana. Uko kwa club. Ni ujama. Alichukua ujama mambata. Umeniwestia kumbao, motherfucker. Mother bluda. Majoni damu nimewest. But mzee anafacha. Suwe ni boy tu kama mimi. Yondo shidako. Mi shidangu ni kumkiss, bro. Mangumu. Neza kwa traumatized. Neza rudibusia kulima. Neza kwa traumatized deadly. Lokipato ushe kiss shoga na ujui Trevor. E, ni hivyo vizuri sijui. Acha ibaki hivyo usinisho. Yeah. Eh nikijua narudi kulima busia Mungu mmoja. Sad. Eh kaza jo malame kishoga yani. Eh kuna na print bana. Inaweza kutatishia. Bro. Kuna kisma shoga. Acha stigmatization. Ah wewe bana hakuna bana. Unataka kunipatia stigma? Hakuna bana. We don't believe in the other side. Kitakangu usamee unaanza kutaja jina ngumu ngumu kama stigma. Aja stigma si jina utasikia hivi frequently. Mm. Ni ngumu. Ni kama Van der Waal forces. Unasikia? Okay. Weak ama strong. Van der Waal ndo za kwanga the weakest. Yet ziko na jina kali. Covalent bonds. Kitenzi kishirikishi. Mimi nilifikiranga hizi vitu mtu atakutana nazo ndo maana zilikuanga compulsory. Kaka laini, kaka gu. Mbona munifunze pati za ulimi na najua kuongea? Pakumu. Si munafunze tu ujue. Azini mbona munafunzwa? Bro, si mtu ufunzwa kututa msaidia ama? By normal. Fona si atujue ni itakusaidia. Amjue aje na mulisoma kaa mimi. Amjue aje na nimu litumia hii system. Sina natuonyesha. Nasema, haya ni sawa. So, mimi niko hapo kwa amjue. Amjue aje na nimpia mulitumia hii system. Sijue atujue wewe ni mtu mwingine. Then you are a whole new being. Mulisoma kwa wajinga. Atujue tukufunze nini. Si umesema ujue, atujue unataka nini. Mimi najua ke nataka si mtu select. Unataka nini? Mimi sikutaka hii. Azin kwa hapo hivyo kwa hizo vitu za chuo. Wewe funzwa kila kitu. Huko mbele kitu cha kusaidia acha kusaidia huko mbele. Huko mbele ni hapo sasa hii. Nilikuwa huko nyuma. Sasa hii ni hapa mbele yangu. Kwani mbele yetu ni same? Okay, that's it. Mara mingi mkiwa class wa nyewe watu mkasema ati unataka kuwa pilot, si ndio? Of course, umeanza kusema story zangu sasa. Sisi tumekila mtu hata kufunza kila kitu hapa hivi juu. Kwa pale of course hata ni kitu ya kufunga macho na kufungua. Tuakufunza kila kitu. Aje mimi nisaidie bwana. Waniweke kando nifanye kwa pilot.
mna blame tu system upuzi. Wali West dream yangu na Kiswahili. Osha isikia pilot Mswahili. Jina langu ni Rubani Manuel. Ndege uliyoabiri ni 7021. Ndakuwa nikiwaelekeza upande wa Dodoma. Alafu tutapitia Mtotana na kugeuka. So unasikia ni local flight Dodoma Mtotana. Hakuna inaenda sijui Turkey, South Korea. Asio, eh, by the kama ni local flight. Kama ni pilot na uje pita East Africa, wewe ni dere tu. Wewe ni dere tu bana. Uko si president dereva anafika tu haraka. Oya dereva ukimwambia kitu kama Europe huko anafika. But hapa hivi Tanzania tunafika na basi. Blogelea madege na kupanda na kumbuka gasiki yangu ya kwanza kupanda ndege. Asikwa naamini. Iki tunataka tu kutoka iende tu juu na niko ndani. Ah, ilikuwa crazy. Ai, mimi naweza ombea msaji hai panda. Hadi mimi naweza ombea msemeni ajai panda ndege apande tu. Mimi nilifika hapo nikakuwa excited. Lakini yazi nikitoka mtaa nilikuwa excited. Kufika naambiwa ati ni rafu upande uende juu. Nimefika hivi juu nasikia venye kitu upanda. Eh bro, nilisema at the excitement. Alafu unajua ukienda na gari unaonanga eh tunapita Maimayu, tunapita Nakuru. Si tunaona tu mawingu. Asi tunaona tu mawingu bro, rada. Tunaona mawingu bro. Ana saloni ya kutu. Iga tuko juku la nyama. Hakuna proof ya life. Hakuna proof ya life huko. Tunaona huko juni. Ni mkidedi mna dead. Unajua gari mnaweza. Mbona mnafikiria ku dead? Juu tuna dead. Kwani? Okay, kuna. Shida moja ya huko juni gani? Ufa. Ezin bro uko juu. Nina kakukutola. Kwa 6th floor bro we did. Lakini usikie venye kwa tu hivyo bado chances za kukufa ukiwa na driveiwa na kwa plane. Yeah, ku driveiwa ndio iko juu. Mimi na chances na ku driveiwa. Ku driveiwa iko na chances. Nona hapo kwa uko juu. Uko na kuna chances. Sasa tunasema ndio ifike kwa hiyo patenye saa kumekuwa ngori sasa hapa hivi mnaenda ku dead. Ni 1 in 100 chances for example. As in uwezi compare na za barabara. Za barabara ni mingi. Kushinda za kuo kujua. Bro, mizo mingi ya jeni pata. Za barabara ni mingi, yes, but za ndege ni fatal. Fatal, bro. As in, ona, ni fatal. Kama ona. Chances, kama... za barabara wanasema ni mingi, yes, but ya ndege, chances of survival ni minimal. Za barabara ni mingi, bro, but man, yes, mneza survive. Nika unakufu, unakufu ukiona. As in, ojo barabara unakufu ukiona. Ukiona. Kwa ni unakufu? Unakufu unaona unamuka. Lakini unajua hapo unakufu unashia. Mile ya ship ndo sielewangi. Mutaka tu kwa hiyo kitu kwa katikati ya maji kati miezi 3 mnaenda Spain. Mbona tunaenda Spain miezi 3 na tunaweza enda 8 hours? Si tuko kwa maji. Nini fan na hiyo kitu penya muoni pe mnaenda? Wezi elewa. Some of us. Wewe ulienda some of us. We just connect to the water bodies. You can't understand. Poor people mindset. Sasa wengine wetu we just want to fall in love. Nilicheki kwanza kuna feri nyingine ya naked people. Ah, hiyo sasa mimi nataka kuwa hiyo. Ya nude. Ile ukifika pale mnatoa manguo sasa. Alafu pia mnaweza exchange partners. Huko ndani ya hiyo kitu mko tu uchi. Alafu mna exchange partners mkiwa huko ndani. Ngoja kitu fani ni aje. Partners. Hakuna partners. Acha niwe ku exchange. Stick waona hakuna partners. Acha na ku exchange. Mimi sio ku exchange. Bro, zoe hadi, ora ya kustick. Unaona kuna uka ya kustick. Unaona? Umeza ku exchange maisha yako yote duna. Mkezenda hapa hivyo mpate ni ile kitu tuna tumeitwa sherehe lakini maboyo ndo mko wengi. Hiyo kitu ni upuzi. Tunajifanyanga tu but ni upuzi. Upuzi. Unajua shida maboyo si wote. Maboyo si wote wenda na mentality same. Kila mtu wenda ati apate mademu. Kuna mademu. Hakuna mtu amekuletea demu. Hakuna baba yako huko. Hadi shida hiyo. Shida na kungapia mabeshti zetu. Unajua vizuri tunaenda place na tukuna maboyo. Unaona? Tunaenda kudusu ni insight hadi tubaki. Azinde tusiende mnaenda form nini ama mchipio ndio hey, unaangalia dancing floor hivi mnaona ati flat anapiga kama slow mo zake lakini mimi kuuliza hii dancing yangu isisumbua tu unaona bro nijue diko vitu zingine umse usikie vibaya unaja ku dance nijue diko vitu mimi kwa businessman bro hadi nijue viko vitu za biashara acha na vitu za internet Oni boys wangu, wazi dacha na dancing. Sema di flat ukimpata pale kwa dance floor mpiga suti yake. Unaona? Si unaweza kuona piga suti na kingo maslomo. Ta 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 ta. Ah, tuki tulia. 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 Flat wewe ni boys wangu. Tulia. Tulia. Tuko pamoja. I got you. Lakini flat time una dancing, nishai notice ukidance peke yako.
mission zako zinakoga safi, like una check it 1 2 3 4 1 2 3. But ukiona msichana flat bwana goal na chenye hata uangalie kamera once. Swali nini? Shikwa de mimi. Umeanza gani? Ngoja. Tunaongea tu kama fans. Nini nini? Mimi na kama maswali. Ah, shida. Mimi pia mimi na. Au jibambi umembao. Eh. Huko sawa. Huko sawa. Unazama dem kwa umembao. Macho ime. Unaona motion si strong strong. Eh, unapiga? Kuna wasiwasi fulani ya mnaweza ona. Heartbeat imeenda kwa makende. Azonda kan does no name ni mbaya. Hapana, hapana, hapana. Unaniuliza. Then does na madem ni mbaya. Unaona? Ni shida yangu. Kama una shida yako mbaya huko na madem. Hiyo ni shida yako. Unaona kama umba wengi huko na madem. Eh, umba wengi huko na madem. Sikia Trevor tu lisema tu kuna. Kama kuna dem, si una mbaya. Eh. Eh, sasa huko na madem na? Eh, sema. Semeni. Eh, sibuse. Eh, kuzeni azini. Mnaingilia kumbaundi. Carlos, Carlos. Tuko poa. Hakuna shida. Okay. Lakini za kwa serious nikaweza tuambia timu na kwa kana madem na mumbao ni serious. Serious. Ukoshane za kuambia. Mzee. Naenda tu kwa balcony naifikiria. Eh, ni serious ndio. Ah, cheki. Ona, ona. Kuna dem fulani alikuwa anatupigia story vile ali best yake ashai teka chalia alafu chalia kashindwa kumbao. Fuck. Usikika chalia hiyo ina comeback. As in, imagine already unaitwa mwanaume kitu huna ni nguvu za kiume. As in, as in nguvu iki, za kiu iki kitu kiume iki kitu ya una hii yani ndio kitu ati ni jina yako sasa hii. But see things happen. Ni kama when God of War na ujuku vita. Eh. Hey, ama Frank Muongo. Kwenda ulikuwa nataka kujisifu. Anasema na kwa muone na kuone. Fuck. Ah, na ukumbuke tu unaitonga Franklin. Bro, hadi anakukumbusha ngati na hii. Eka hii, eka hii. As in Franklin. Uja mama ndika jina yako bila hii. Una ndika jina yako bila hii. Awezi jam. Franklin. Eh? Franklin. Eh. As in unajua by the way unaitonga Franklin. Mm. Eh. Franklin, no ko proud. As here at Franklin. Ufeel wenyewe jina iko na kuna mtu wako ni wale mademo anaitwa Alice. Hapana si yao. Michelle. Alice ni auntie yangu na ni mzee. Michelle ni my youngster. Michelle ma Gen Z. Ndio nimegrow na sasa mimi nimegrow. Ndio nimegrow na nani? Wewe grow na Alice. Na nimegrow. Veronica. Verona, Verona kwa kimbaya. Deborah. Ah, Deborah hapa. Deborah eh, kwa askiza Camillion. Anastasia. Wala wewe Anastasia. Leo wala kwa mbiatu kwa klabu tu yu mechilu kwa shere ati. Bade mine tuwa Frank, kuna itua? Anastasia! Neza cheese. Vivian? Mm-hmm. Lakini Vivian ni ya kitambo. Vivian? Vivian ni ya kitambo bro. Vivian Lilian? Nza kitambo. Ata, ata Derek. Derek. Alafa ati anaitua Dero. As in bro, weni mzee hata ujinga. Dero, Dero ni nini? Dero ni. Kwani mimi ndo Derek na uskwage. Unaona Dante ametoroka jwani toka Daniel. Ukishasikia msia nitwa kwanza jina ya Bible. I'm done. Dan gani ni Daniel? Na kuna misha... wale Daniel L1 na Daniel L2. Eh. Wewe si Daniel. Wewe ndio unajua pronunciation. Ninge kuorpa ni. Umala sema. Unasema nini? Flati anataka tutumalize tuende tule. Flati mimi nakusupport. Mimi nakusupport. Hata mimi ushangaa mbona mke ma boys na mlewi. Na mlewi azinaje bro, bao bro, nokora madem bro. Rada, sio azinkani nguvu za kiume. Na uongee na Flati akupeleke penye upeleka zake retouch. Bana. Kwa nini? Okay fit at least. Uone tu vile udu. Azin kuna tafuta dread na dreadlocks. Zangu ni dreadlocks sama ah, usijieke, usijieke mimi niku explain you. Usijieke, nataka ku explain. Sawa. Zako ni dread. Isn't dreadlocks. No. As in unaweza ni vinyatu sijaunda. Mama Trana anafanya kazi safi hapa. Hadi yako ni ya kuficha forehead. Umetoa kofia. Junge ko bila dread line ungeko na kani. Eh, flat la dread inakwambia imekuingiza game. Ah, hii na kushow tu for free kama rafiki yangu. Dread inakwambia imekupia plus 2. Kuna zile vichwa za watu wanaitwa udongo. Kichwa fulani uncommon. Jamani itwa witty. Kichwa fulani hivi yani. Kichwa fulani uncomfortable. Inakaju ya rungu. Mwanaume kwa na kichwa scary ama weird ni sawa. Imagine mdema kwa na kichwa kaa yako. Mm.
ni weird. As in mwona mdemu kuna kichwa mbaya. Alafu wana kwa gana standard. Mdemu kama hao. Kichwa mbaya as in shape. Mini kichwa mbaya. Asi hivo. Sivo. Unasaka ude majaitu wa wig. Analadi na wig. Kumba kuna kichwa fani. Lakini mdemu ni masaiko. Lakini kwa mdemu anaweza kana wig siku mzima. Bro wewe unavanga kofia, si ndio? Wewe unavanga kofia, si ndio? Lakini kuna time unatoa una. Eh kuna time unaweza toa kofia ndio kuna nani flat ametoa. Eh ameka. Kwa mdemu anakana wig the whole day. Kuna wenye hadi wanaeka glue huku hivi. Siwe kwa na glue. Kwa dem ni rais ufail. As in number 1. Number 1 ni made mako na mdomo big. Usham cancel tu. Mapo wa bigi, umekanza. Nywele mbaya. Nywele mbaya. Kichwa bigi. Imagine demu na kichwa bigi lakini. Mapo wa bigi. Demu afo. Alakaleza kudefend. Achana boy wangu. Kichwa magwaya. Atoe kichwa hapo. Achana boy wangu. Demu ni raisi ya fail. So lazima kitu nywe inafunika. Ai, unakomana. Nika kwa demu flani na mjua. Alifanyanga tizi hivi saa kaka. Fiti mwili hivi. Lakini kuna vesura yake Jakubali. Ana shindaga gym. Na dema kona kichwa bigi alafu unapata kona matako smart utaconsider kichwa bigi na matako smart eh kichwa yako hapana ai bro unaanza kuletaza kichwa hapana si kichwa ataeka huko kichwa unajua kichwa na kichwa shikilikiwa dogi mbona unashikilia kichwa ni unashikilia hivi unashikilia ni platform ni mrefu utashikilia shida unajua shida ni gani eh kichwa moja uko na bumps afu unapata na head on wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Wewe asinuzi hizi rem zote. Flat. Acha na mimi. Flat unaka kuna dema kuna kitu ya big. Lakini sio kwa mundo demi yako, sio kwa dem flani mbona kuna kitu ya big. Sasa ni wewe. Siwezi kubali. Eri mseme ni kupe. Kichwa big. Uye shida kichwa ni uwezi feature. Kuna madem flani primary wali nipiga nianga. Mmoja likuwa na kichwa big. Ukakata wa kichwa big. Ushe pigi unawana madem? Wacha hivyo. Mishe sikuna wheelchair. Ndo nikatia dem mwenye na ni mrembo. Lakini nibeshita kichwa big. So lazima nisikume. Nisikume yu wheelchair hivi bro. Ona udema kuna kichwa big. Lako set naingilia na manini. Kwaenda. Weni watu. Ukona opinion na lafu unajifanya. Hey, alikuwa na kichwa big. Atu unajitetea. Udema likuwa kichwa big. Asikia. Saa. Nikuwa sikumanga wheelchair. Unora. Ulukula sikumanga wheelchair. Kazi yako ya deni. Azin kama kazi. Azin udem. Ya kujitolea. Ya. Azin. Dulo na kademu. Mezira hizi. Bro nilikuwa class 4 unaona sio unaona privilege privilege rudi sato kitambo askia nono kiskumode mbele kirin amfai kukimbia so unatemera dem rembo lakini na force kumea hapo unaniget dem yako mrembo anapiga sawa unamsukuma tu namsukuma tu ndio nikatie udem Azineji kuwa raisi. Sao ulikuwa nafanya tu kazi yote ude mani. Bro, lazimu aliingia box. Na suwende tu class. Aliingia box. Bro, niko class raisi. Unaona? Uliwai ama kuwai? Kuwai aji. Tuku bro, tuku class 4. Bro, tuwai. Yapo tu mamunju. Unaona? Sikulisema ulikuwa unafanya hivi ndo mkatie ya kwa demi yako. Anaweza kwa ulipata. Ulipata? Kwa demi yako. E, nilipata bro. Ode mpia napenda mtu anasukumia na wheelchair ya mkatie. Hapana, nikali end up na mwenye anasukumia. Kwa wheelchair. Oh shit. Azimbo, azimbo. Kwa la jamaa. Azimbo, una bwana. Uto kona mzee kwa wheelchair. Hapana, nivenye. Mzee kwa wheelchair kuna risk kushinda. Mzee kwa wheelchair likimbia na demu yake. Mara. Uko na disability. Bro, si disability. Uko nayo. Ona, kubali. Kubali. Ona Carlos, kubali. Venye nilipiga, hiyo alikuwa kwa wheelchair. So you get point. Sasa ume kimbilia bwana ume. Mimi naongelea demu, bro, nilipiga hiyo kitu hadi wheelchair direct. Carlos umechizi. Mbrachana na mimi, nukuchizia. Umzana niliwana ntafuta, nukuchizia nini? Carlos umezi. Nukuchizia. Carlos alitoko na msako kwa wheelchair. Carlos alajitetea. Carlos alitoko. Umzana, umzana kwa mimi niko disabled, na mwenye nitoka liko disabled. Tuwendo kwa disabled, mwenye mako ebo. Woja mako ebo. Niliko na ability. Auna. Shidangu niliko na ability. Niliko na inability in the ability. Rodge, achana mimi. Oh, fuck. Mtani mada siku moja. Ability is disability. Salitoku, aya, ya. Tunongila inability, tunongila tu mtu fulani. Lakini ujaipiganiwa na madem. Nani mimi? Bro, kuna siku fulani madem washa ipigana, bro. Ukiwa mkubwa hivi, mili kwa kitambo. Kitambo ndo likuwa ngansam. Kitambo. Sana chikimini kikuwa kuwa. Ukiku. Mamu, uneza nini utanyamba hapa? Mamu, nini? Sina mambo.
Unafikia kila mtu alikongoa daka wewe. Mimi shapiganiwa. Eh, ukiwa mkubwa. Ukiwa kitambo bro nimeona picha zako za tena. Odongo. Odongo. Odongo ulikuwa ni mzee. Na kichwa chako hakuna kitu ungeenda wewe. Hey bro si suje. Bana niko set bana. Niko set. Ai. Eh. Bro mpera mimi mama. Azini kudai. Azini ko set. Ndema na ndio mwambia. Acha ni ku set. Unaweza kuna difference bro. Learn how to communicate. Bro acha natetea boy wangu. Wonde kadu ni kwa kieni. Sasa hizo wengi tunakumbana ni kwetu bro. Sivu. Mbunje. Dante unajua hajasema kasha ipiganwa na madem. Azini Dante. Kasha ipiganwa na madem. Vita zake ziko za mabuda ndio mpigania. Kuna majamaa moyo wangu, sikuze moyo wangu. Yes, ndio. Kuna majamaa wamengangana tu juanataka picha. Mambo baba tu kwa Eldoret tu wameshikana hapo jo jamaa. Dante amehurumisha. Adante ushaipigana na madem Kapsabet. Ah. Kibar. Send Daniel Komboni? Make sure. Miss Kwana kaanga tu poa. Eh. Timu acha kusema na huruma. Sasa ushachangia mtu chakula unampendaje tena ushajua hata kwa bado hajakula. Walikuwa wanakuchangia food. Si nisha show story. Kwa nasha. Lakini ukisema ni madem. Hadi madem walikuwa wanaleta kaka. Na una dish. Mimi mdem akinchangia food si dish. I mean a dish. Sikuwa na option. Sijakula siku mbili nitakata eti jini mdem. Mimi sina standards. Bro luko naambia hivi. Jo luko lucky kwa life imaanishi sasa umeanza gani za lucky kwa life? Huja wala sasa. Lakini ulikuwa lucky. Nilikuwa lucky nikisema wewe umeishi life yangu. Ah, huyu mzee alikuwa na desk peke yake daro mzima. Hiyo sasa ni kwa lucky aje. Hiyo ni kwa lucky. No set wengine. Wasogile ndo kwa lucky. Trevor ni wale wase fulani analianga kila siku. Ati kwani wewe ulilelewa aje? Sijui kupika a. Lobster juu kwetu huko haipika bro. Si ati sijui kupika ati juu sijui. Unakula ajai kwa mtura. Eh. Tevu unakula kwa mtura. Ah ah. Eh alafu sasa ndio unakula kwa mtura. Carlos unakula kwa mtura? Mimi kula. Wewe unakula, wewe ndo mtia. Unafanya ati hapa high class chapa shit. Na umenona. Mimi sasa nakula mtura. Lakini ni ulize. Mataziko mbona unakula mtura? Ah sasa niulize. Fucking sana ringa. Yeye anakula, anakula akuli mtura na mimi nakula. So mimi siko pia mimi. Mimi niko unlucky. Ujibu. Awe, atana laki yako. Mbuna laki yako atana dhayo. Umse uringu, umse ati uji hezi maliza. Atu kumekia kadogo hivi. Bro, uji sezi maliza ni kusema nini. Umse asha maliza uji. Alafu. Hata kwangu. Anaringa, umse. Unajua nanga sijui nani. Mlu ya mkubwa na unaringa. Mnono na ukona standard. Bro, fuck you. Nena jibu. Fucking bana. Fuck you, bana. Hakuna bana. Kuna mtu zingine na nuku. Uringa upuzi sana uru. Upuzi tu bana. Ati nyamachemusha akuli. Tumele na umse kuruburu. Tumekwe nyamachemusha ngini. Amazing. Damu. Umalati. Ati sikuli. Ili chemusha. Umele ringaringa. Toka hapa. We fucking ewe. Ukiweka standard kaya yo standard. Umenona eti ukuli vitu zingine. Hey. Ukuna ala jina yo fuck. Hey, hey, fucking. Bana. Mm. Jali bro. Ona. Jali. Uja mana kwa ribu. Uja masha make it. Mm. Ona. When they're talking. Listen. They're just talking. As in. Weji bama. Achana na Carlos. Carlos. Umanza sa inspiration pia. Achana na Carlos. Carlos anapaka. Carlos. Wote na mimi. Carlos anakupia skills za ku deal na negative comments. Carlos lakini wasio walikuwa na controlling. Mimi kitu nanifreshanga ni venye uogopange mtu. Unakwambia mbamba endelea kushika hivi. Unakwangaona. Endelea tu. Control ni nini sasa hivi? Control ni ile sasa uko kwa ni show. Hata kama ni best yangu, mimi mabest yangu ni tusi bro. Maana tukananga mbaya. Hadi nakwambia nga bro unanitusiaje hivyo? Pia acha nikutusi. Lengeza ukini troll bro uko hapo. Si unajibamba peke yako. Mimi kuja nipige. Eh kuja nipige hadi. Hazi nipige unionyeshe bro niko na bro siwezi kutroll lakini kama ni best time unaweza kutukana mbaya. Unaona zini nina bamba nikikutuzi hivyo. Lakini sasa unataka best yangu bali kuja nitukane in real life unataka kunitukana kwa
Instagram. Hiyo kitu ya kutukana kama msena mjai kutana inakuwa sana. Kama ni tu lakini kuchu. Lakini inakuwa tu bitterness. Yeah. I guess msia kwa position fulani ya life yenye hawezi fikia huo msee unaona. Alafu pia mali huko wewe bado umeshikilia morals. So ni design yenye ukiweza unamsema na kunywa pombe yenye hawezi fika bei una feel kitu anafanya ni dhambi. Jue ufiki bei ya kufanya hiyo kitu yeye anafanya. Eish. Bro you're wise bro. Oh my leo. Leo. Nafanya nianze kwa advice vijana. Ni kwa wale motivation speakers walikuwa nakujanga high school. Usikia kuna mwenye shai kuja high school yetu alikuwa tu anakatu msa ame make it. Wote wanakatu asetu wa kugamble. Ametoka tu Nairobi huko amevaa suti safi. Amekuja amehaya academy. Ah jamaa huko kramizo ma shit. And hii kitu atasema hapa atasema huko sijui KU as inspiration yake ni moja aseme ngapi. Wase wote ushaiona wamekuja kama motivational speakers shuleni. Kuna mwenye shai unatuma mahali sijui ati businessman nini hata Lions Den hizo ma programs za mwana. Hakuna. Zinakuanga wale wasinyole shindwa kumake it. Sama failures ilikuwa mobu wana filaneza advice mtu. Sisi kwanza chaplain wetu wa shule wetu chaplain. Asha hii jama ite atutui sadaka. We umepoeka we chaplain. Aulipu na shule. Sinafikiru uko kazi. Uko kwa salary. Lakini kuanda wanafunzi watu sadaka ni serious. We uko tunja. Pasi wa nini? Chachi ya shule alafu na under students atu watu sadaka. Uko mbaya. Uko mbaya. Kame kuhumania. Si students wenyewe tunaibwa chakula walimu. Manzi. Pasi anataka sadaka. Trevor. Najiibwa chakula walimu. Miss Jai. Jai. Trevor nilikuambia librarian wa shule yetu. Hata nikuseme. Librarian. Okay, sawa. Wa shule yetu. Alioa. Songa hivi Carlos. Kuna mwoni. Mwoni. Si huko na curtains pia. Ye pia kuna curtains. Toa curtains. Kuna uge hivi. Hizi ni curtains za Kenya. Wazi uge hivi. Aliyo na librarian. Ujua upside za kukongia juu. Tuitaji tu kusikia. Tuitaji umwoni. Tuitaji kusikia. Unataka kumwona. Unataka kumwone nini. Songa basi ya mwone. Librarian alifaa nini dan? Aliyo ex wangu. Oh the fuck. Unajua kuna kitu librarians ujua. Sini kupeana tu vitabu. Uchunga. Ona ujamana sana. Ngoja. Au jua kusoma bro. Kuna fati. Kuhesabu vitabu. Wanajua kapenye book flani iko. Book flani iko. Zinona hii fala inashinanga hapo. Lakini anasomu watu. Ayu iko pale chini ile sherve ya piri. Librarian ana kutoka mdem. Saini ni wife wake. Shit bro, Walifanya di harusi. Walifanya harusi? Ulienda? Niona Facebook. Aione karusi Facebook. Na no wazee. Si. Kwa shamba. But mimi kama dema shai nikataa alafu nisikia anafanya harusi lazima nitoke. Ai si. Kuna mwingine kwanza alinitoka na kwa namba yake nataka kuprint niweke kwa post ya stima fundi wa gas ama sijui delivery. Nataka hiyo namba yake lazima watu wapige awaeke gas. Kaka hapo. Kuna jina yake alafu naandika wa gas. Jack wa gas. Monty. Apigiwe tu. Kuna 13 page. Monty. Kuna ex fulani wa Trevor anafanya harusi. Ex wa Trevor anafanya harusi. Trevor anafanya harusi July. Tutaenda. We'll solve. The marriage ama the wedding. Siku moja inafaa tu tuingie tuharibu harusi ya mtu. Ndio. Wa hiyo time wanauliza tu nani hapa anapinga nini watu? Mimi napinga, mimi napinga. Kwa nini? Kwa nini mapua ya huyo jamaa? Na inua tu ya mimi. Mapua ya shida bana. Unatuchukuzi. Nini shida yako? Mapua ya huyo jamaa. On my love. Jukama in death ito washinda. Aje tunakama hii mzee kwa. Kwanza naanza kuja mtu. Macho watoto na nani? Kwa hapa harusi. Hebu tuende. Rudi nyumbani. Tuende home, rudi nyumbani haraka. Na najam napiga oke keteki. Sasa Carlos ate siku moja utaoa. Nani? Wewe. Mimi. Nataka nikuoe. Carlos nauliza tu siku moja utaoa. Tuseme tu kwa na bibi. Bro nikioa, bro naona mimi nikioa. Nauliza tu, sema tu yeye ama bana Carlos. Naenda kujibu. Carlos siku moja utaoa.
Wala mele atapige yo yo take cake. Utapige cake take gani? Lakini Carlos utawa siku moja. Bro, shidangu na Carlos umeharibu bibi za watu. Nani ameharibu? Wewe. Nisi jaribu bibi ya mtu wala. Carlos umetuguzia guzia mboga zetu hapa inje hata zinanuka. Kati mnadansu, unadansu. Hei umeka makende kwa matako ya my wife, future wife. Mze. Neza jifanya, but zile temu liku na dancing ina. Na? Na? Dream. Na my love. Mse liku na sikeka wivu, Carlos akidansu na Ajib. Milo jamini mimi kipenda mtu hata kwa video ni wangu nikikuona na yeye inanijamisha lakini bro hiyo ni shida hiyo ni shida yangu najua mimi alikuwa anakuchukianga deadly mimi siku liking una dance na Ajib na ana liking Ajib ni shida kazi ni shida shida nani yangu shida nani yangu sijakataa ilimuuma hadi Ajib akamkataa sasa bro ungejua kitu unapofanya ungefanya sasa hiyo ni shida kwani ni shida yako mimi hata sikujua kitu ile ni human ni shida ni huyo jamaa juu ku dance Azu zuru keruke. Ah mfunzo ma slow mo sikwage hivyo. Shida shida yako ni kutaka kujua sana. Lazini jua kuna kitu kuna itumie tu. Si utujenge utufunze slow mo moja. Dance kama ile nyewe ilipola dance news. Yeah is eh. For that. Wili. Sasa dance tuna manager mia. Nani? Mimi. Jamia sasa zimerudi sasa. Mimi sina anga hiyo. Ah nimejeza umsemi amenyamaza ni kama sasa zimerudi ndio zikamkumbushia. Amepijamia. Kwani si asimwambia aje kujamia? Kitambo. Kitambo sasa hii. Sasa umeenda kuja. Niliona Ajib. After niliona Carlos atauliwa hapa. Niliona type ya Ajib ni Wanda nikojua score on. Moti kama. Yale kwa na Wanda. I wonder where you wonder. Kwenda. Bro, Carlos. Carlos. Si unasaidia kurejea. Ni wapo. Wewe bado ready? Uko nayo. Mimi nasema anga asirusifil kama opportunities zimeenda. Usifil. Hadi leo hadi leo. It's never too late. Tumekwacha ni booth. Game ni 90. Eh, ingia hapo. Ukosa gone. Bado solo. Azinu zi. Usini kama kuna shida. Azina mimi nasema unaweza anza kwa nani kama ndio shida. Hivi kuna wengi. Ukivumilia utaona. Eh, azini kuna wengi. Ukivumilia utaona maajabu. Kutoka hapo gunia. Maajiba. Na hapo ndio mzazi. Mapenzi na ran dunia. Ah, ran dunia. Mapenzi na ran dunia. Ah, oh yeah. Feel free to love. Feel love. Oh yeah. Oh yeah, eh. Na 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 na.